Maji yetu tunayotumia inatoka mlima wa Maparasha. Sisi kama wamama tunakataa. Kuna wenye wamekuja kunyemelea maji yetu, wanaweka tii, tumekataa. Kama wamama tunaumia migongo, hatuna punda zetu zimekufa kwa kiangazi. Kuna wakati tulikuwa Misri na hatutakubali sahi kurudi Misri. Maana hao wananchi wamewekewa na shirika la PCA. Hawa wananchi walisaidiwa na shirika ama kanisa la PCA kuwakaribishia maji mahali ambao wanaishi. Saa ikifikia miezi ya 8 na 9, maji ikielekea kuwa ndogo, hawa wananchi ni kama unawaambia warudi katika source kuchota ile maji. Shida kubwa ni kwamba ukiangalia ile hii tuna shida mingi sana ya maji. Hakuna boho la serikali, hakuna silanga hata moja serikali. Kuja kwao wanakuja kutunyang'anya ile maji tuko naye. Na hii maji ni Mungu tu ametusaidia. Kwa sababu kama ingekuwa na gharama ya kulipa, hata sisi kwamba wamama wetu hata kulipa kredi ya simu ni shida. Tukiwekwa mita, kumaanisha kwamba tutakaa na shida. Hakuna mama siku hizi ako na punda. Sisi tukiwa watu wa Maparasha ama Wangongwejore Water Project, kile yetu ni kwamba kuna mradi ambaye ilikuwa imeletwa ambaye inalete shida hapa. Kieno walikuja kutengeneza maji, wakaja wakatuwekea master meter. Na tunaomba serikali, Ministry of Water, kama wanatujali, waje wachimbe silange, waje wachimbe boreholes, kwa sababu haya maji sio wao ndio wamechimba.